Hello my supporters, thank you for tuning in again. This is Cleophas Wanyama Ministries, Cleo Rhythm, an online Christian media where we travel the world to give you local and international Christian news, interviews, commentaries, Bible-based teachings, and gospel music. If you want to donate and support us financially, please kindly use the information on the screen. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share to make a global impact. Let's dive into today's powerful message. In this video, Pastor Ezekiel Odero talks about how he was framed and arrested because other preachers in Kenya did not like him. Listen to what he had to say. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakuambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu, walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa, na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporitaya, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security, wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua inchi unaumia, tuongee sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui, na ameandika simjui Ezekiel, na hatukuwa tunaendanga huko, nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi ajui? Na kama polisi ajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu, wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimuzike mahali na wewe unyamaze? Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi? Na wahusika wa usalama wanasimama na wanasema huyo ni mbaya, funga. Niliuliza head of intelligence kabla hajanifunga wa coast, nikamuuliza kabla hajaniambia unaingia ndani, na anasema fungeni hiyo kanisa. Nikamuuliza unafunga kanisa imefanya nini? Kosa liko wapi? Akaniambia na nitaifunga sahihi. Nikamuuliza hivi ndivyo mnafanyanga upelelezi? Kumbe nilimkwaza. Akaniambia sasa naifunga. We funga hiyo kanisa, toa watu. Aliyewatoa watu anaenda anasema tumepata watu 100 amewafungia mahali. Hey! Wakili alipokuja nikamuuliza hii Kenya inakuanga hivi? Akaniambia pastor, mengine ni mabaya kuliko haya. Akaniuliza pastor, umeua watu? Nikamwambia sikia, toka hapa na gari ya kanisa, nenda na watu wa media mtafute kaburi, mkipata tangazeni. Lakini bado wakati huo wewe ni naambia watu, rais akateua kamati ya kuchunguza, nikaandikia kamati through my lawyers, njooni kamati ya wachungaji inaongozwa na wachungaji. Hao mabishops wakasema, wakaandika barua, hatuji na wanakuchunguza. Hakuna polisi aliyekuja hapa kuchunguza kaburi hata moja hivi. Walipokuja walikuwa nasema tunafunga kanisa, tunafunga shule, tunafunga hivi. Unajiuliza, si mimi nilikuwa Kasarani na nyinyi?
si nilikuwa Kisumu na nyinyi? Na nyinyi mnaosema si mumewahi kuja kwangu? Wachana na polisi, nyinyi si mmewahi kuja kwangu? Nikampigia mwingine nikamwambia, si uambie wenzako ukweli? Akaniambia, pana pasta, jitetee mwenyewe. Nilimuongelesha mpaka akaniambia, pasta, unajua unanitetesha. Akaniambia, I'm sorry. Ilifanya mke wangu hajawahi amini mtu anaitwa polisi. Hata nikimwambia mke wangu naenda kumuombea mheshimiwa mwingine wa serikali, ananiambia, pastor, naenda eh. Sawa, naenda tu. Lakini huwa namwambia, mama, tujifunze kuwa na msamaha. Alright, we've just heard from Pastor Ezekiel himself. This is indeed a very sad story. The Bible said that the heart of man is desperately wicked. We can see the wickedness of men. And it's so disappointing that these are men of God. These are pastors. These are bishops who are ganging up against one another. The Bible says any kingdom that rises against which is divided cannot stand. Now, this is the predicament that caught Pastor Ezekiel last year, that landed him in the cells and was arrested. But we thank God, God delivered him from all the atrocities and is now a free man. I really celebrate this man. May God bless him. May God increase him in his ministry. I'm Cleophas Wanyama. See you in the next video. Get these powerful 3 ebooks by Cleophas Wanyama. First one is called The Star, The Mystery Behind Extreme Success. This book gives you biblical in-depth knowledge about your destiny and how to restore and shine in life. Get to know what God says about stars. Second ebook is called Understanding the Mystery of Times and Seasons. Here you will get to know about the calendar of heaven and the blessings of each year of your life. Third ebook is called Thrones, The Spiritual Powers Which Controls Territories. This ebook talks about altars, gates, and covenants and how they affect our lands. To get these powerful 3 ebooks combined, donate an amount of $20 or more to support us. The ebooks will be sent to your email address upon confirmation. Kindly use the information on the screen. Don't miss out. Hello guys, I'm Cleophas Wanyama, Cleo with you. And today I have a special announcement. Now, we have a vision of building a professional studio. Now, this studio will play a very major role in helping spreading the gospel of Jesus Christ. Now, in the studio, we'll be doing recording, live recording. We'll be recording music. We shall have worship sessions. So those of you who are at home, you'll be able to tune us when you're having live worship sessions. Those who know me, for those who are following me for many years, they know that I am a gospel artist. On the night when he was crucified, and God has given me many songs. I've written many songs which needs to be recorded. And we need to have a studio of our own. That studio will be an altar dedicated unto God. Because from that studio, music will be recorded, will be impacting the world locally and internationally. Apart from that, the other use of the studio will be used for recording podcasts like these ones. Recordings whereby we share the word of God, where I do my vlogs, where we do interviews, shall have visitors, and it will help to push the gospel of Jesus Christ across the globe. So it is very necessary for us to have a professional recording studio. Now, those who are willing to help, information is on the screen. Those who are willing to help, contact me using the information on the screen, and we shall send you a breakdown of the things needed, and you can see how you can support us in purchasing these equipments in one way or another. So guys, we are looking up to you for your assistance. I know God is gonna make everything possible. Now, this recording studio, it is necessary because we are living in the world whereby it is influenced by media, it is influenced by music and culture and so many things. So
as a church, we need to have content, creating content for Jesus Christ. You know, entertainment is largely used by the devil to push agendas of same sex agendas. So many agendas are out there. But now when we have the gospel also, when we have a platform, a creative platform whereby we can create content which is Bible-based, Christian, uplifting content to the world, we'll be able to save our children. We'll be able to save this generation which is coming, because there's a lot of crap out there. So guys, if you want to support us, use the information on the screen. It's a down over new day. Thank you for watching.